Guys, manze, welcome back to Southport Video TV Show channel ya kijana sura mbaya. Bro ni safi kama pamba, and if you're new here, make sure consider subscribing because hapa ndo the place to be, au sio? And last time, the people's president, Raila Amolo Odinga, alisema we'll maneuver anatufike mpaka CBD. Tukoona tu, wakasema uwezi ingia wakaika load block. And the other time, akakuja kuprove it's possible for me niingie mpaka CBD, and akatoa gari zake akasema kina Gaucho waingie ndani na wachapishe nani, na kina Nuru Okanga wachapishe nani, wachapishe makarao maraoni wakingoja atokezee apige speech. Na hakufanya nini, hakutokezea. To that one was were chasing an empty vehicle. Now before waende to that kupiga story ati about the speech, waende kuongea kujadiliana about that nini hiyo story cool down. Now let us come to this one. But today Raila Amolo Odinga amewaprove na akawaambia it's possible for me niingie mpaka wapi, niingie mpaka Nairobi CBD. And prove me what? Nairobi CBD, mzee mzima aliingia, na ndio huyo sasa hapo akiingia tu Nairobi CBD. To this one, this man is clever. Na namuambia it's possible hata kufika mpaka to the state house. Yeah? It's possible kufika mpaka state house. Na kuenda peke yake, alienda na akakuja na mpaka na watu wake wote. This man is crazy, man. This is crazy. Hapa ni wapi? Tuko CBD. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tuko CBD. Hapa ni wapi? I'm just asking you. Sina ubaya. I'm just asking you. To this one, that's why una check in the how wanaingia. No, wanaingia na vitisho manze. Yani Nairobi, tumeifanya ikue, it's a uva watu wakuje. Cause it's possible. Watu wakuje, watu waingie tu Nairobi. Alafu mugomo ingie, maandamano ingie. This one, for Wednesday, it's a blow manze, double. Enda muongeza mlete GSU wote. Mto wote. But for this one, it's 100. 100? Leo diwe mpia percent manze. 100K. Ako sawa manze. Guys, let us stay hapa kwa Sao Paul. Tell a friend to tell a friend to subscribe at Sao Paul. Sura ni mbaya, raoni safi kama pamba. Meet in the next episode. Na kamutu ni kamoja. Kamoja tu. I'm saying moja. Huko na kashakwa. Mazimeweza. Meet in the next episode. Bye bye.